Mgombea mwenza wa urais Raila Odinga kwenye muungano wa Azimio la Umoja Martha Karua amerejea maeneo ya Mlima Kenya kwa kampeni hii leo. Karua alikutana na viongozi wa mashinani kaunti za Kirinyaga na Embu, ambako pia ametoa hakikisho kuwa bei ya bidhaa muhimu itapunguzwa ndani ya siku 100 za serikali ya Azimio endapo atashinda uchaguzi. Huyu hapa Steve Chitera na maelezo zaidi. Martha Karua alikaribishwa kwa mbwembwe ya aina yake na akina mama katika uwanja wa Kirugoya. Amerejea na ujumbe wa Azimio Mlimani Kenya, akiwataka wakaazi kumuunga mkono Raila Odinga ili kukomboa uchumi wa taifa. Kazi nyingi zitapatikana kutoka kwa kilimo. Tukifanya value addition, ile mzungu anaita agri business. Ikisimama hapo na baba, mambo ya vijana wangu haita sahaulika. Raila Odinga na Malawa Karua. Aidha, Karua alimshutumu naibu rais William Ruto kwa kufanya kampeni za mapema zilizotatiza utendakazi wa serikali. Sisemi usikosoe rais, mkosoe kabisa kwa njia ya heshima na sababu za kutosha. Lakini hii mambo ya kurushania maneno, nyumba itasabaratika. Wewe ukikalia utafurahia ile siku deputy wako ataanza kukushautia maneno. Tumepata deputy president na lazima tulinde hiyo serikali ya baba na mama. Hapo ndio tuko na tubaduki. Na sisi hapa Embu ndio number 1. Kukuunga mko toa kuekelea kura mpaka injae kwa kikabu baka ikoze mahali pengine pakuwekwa. Karua amewataka wenyeji wa Mlima Kenya kufanya uamuzi wa busara ifikapo Agosti 9. Kwa serikali ya baba na mama, tunajua pesa itatoka wapi. Tukikomesha ufisadi, tutakuwa na pesa ya kutosha. Azimio! Karua anaendelea na kampeni ya Mlima Kenya kesho akizuru kaunti za Tharaka Nithi na Meru. Steve Shitera, Runinga Citizen, Embu.